get home hapa. Leo nipo jikoni nitakuwa naandaa chapati za kumimina. Wengine wanapenda kuziita chapati za mayai au chapati za maji. Nafikiri ni za maji kwa vile zinakuwa ni za kimiminika ukilinganisha na zile nyingine za kusukuma. Basi karibu uweze kuona jinsi nitakavyopika chapati hizi za kumimina na ka twist kidogo. Kama unavyoona, haya ndio mahitaji yangu. Nitahitaji unga wa ngano nusu kilo au vikombe viwili. Pia nitatumia carrot, kitunguu, pilipili hoho bila kusahau yai. Unajua tena, chapati za mayai lazima ziwe na yai. Basi karibu uweze kuona jinsi nitakavyopika chapati hizi za kumimina. Mahitaji yangu yako tayari. Unaweza kuona nina karoti. Karoti nimetumia kama nusu ya karoti na nimeikwangua vembamba vembamba kwa sababu nataka viwe vembamba. Kwa sababu tunapika chapati za kumimina, kwa hiyo nataka iwe nyembamba. Kwa hiyo nimetumia hii sehemu ndogo ya kukwarulia. Pilipili hoho nimetumia yani kidogo. Unaona kama hii pilipili hoho nimetumia kama karobo ka pilipili hoho. Vitunguu, kitunguu maji nimetumia ni robo ya kitunguu maji sababu hii ni nusu afu nimekata tena robo. Pia nimevikata vidogo vidogo, pilipili hoho nimekata ndogo ndogo. Sasa nitaanza kuchanganya na chumvi yangu kidogo. Ni kijiko cha chai kama nusu hivi kwenye kwa vikombe viwili vya chai nilivyotumia kwenye unga. Nitaweka sukari. Rangi ziko sawa, unaweza ukachanganya lakini hii ni sukari. Sukari nina vijiko viwili vya chai. Kwa sukari kidogo, chumvi kidogo. Ninavichanganya vyote kwa pamoja. Chumvi na sukari inakuwa na ladha ya aina yake. Kwa chumvi kidogo, sukari inazidi ile chumvi. Shavichanganya vyote kwa pamoja. Sasa nitaweka maji. Umeshachanganyikana vizuri. Nimetumia kama mashine kangu faster faster. Sasa nitaweka yai. Nataka kwanza hivi miminiko vyote vichanganyikane vizuri kabla sijaanza kuweka hizo mboga mboga. Nitachanganya yai vizuri. Sijui limepotelea wapi. Kwa nimejichanganya. Sasa nitaweka mboga mboga. Kwa hiyo unga vikombe viwili, maji nimetumia kama vikombe vitatu. Unga unatakiwa uwe mwepesi. Usitengeneze unga mzito sana kwa sababu hizi mboga mboga zitaongeza uzito. Kwa hiyo nitachanganya vitu vyangu vyote kwa pamoja vichanganyikane vizuri. Mchanganyiko wangu uko tayari, kila kitu kimechanganyikana vizuri. Sasa nitaingia jikoni nianze kupika chapati zangu. Sasa flampen yangu imeshapata moto. Unaweza kuona nimeweka mafuta kidogo kwenye flampen. Nitaweka unga wangu. Unaweka katikati afu na sambaza. Kwa hapa nitaiacha mpaka hii sehemu ya juu ipotee, yani kama iive, afu ndo nitageuza. Unaweza ukaona vimboga mboga vinavyotokeza vinapendeza. Na wakati unamwagia mchanganyiko wako, hakikisha unakoroga ili zile mboga mboga zisije zikakaa chini, zikabaki chini ya mchanganyiko. Kwa sababu mboga mboga ni nzito kuliko unga, kwa hiyo zinaweza zikajitenga chini. Kwa hiyo uchanganye mara kwa mara wakati unataka kumwagia. Kwa hiyo unaweza ukaona inavyobadilika. Kwa hiyo yote ikishabadilika, ikishakuwa kama hivi, nitaigeuza. Na usitumie moto mkali kwa sababu moto mkali utababua chapati zako.
Kwa sasa naweza nika igeuze. Ukishageuza utaweka vimafuta kidogo kwa juu. Sitaki mafuta yawe mengi sana, kwa hiyo nitarashia rashia kwa juu. Basi kama unavyoona chapati yangu iko tayari. Nitaitoa niendelee na nyingine. Taweka tena vimafuta kidogo. Nitakoroga mchanganyiko wangu ili zile mboga mboga zisije zikabaki chini. Wakati naweka nitaweka katikati ya flampeni afu nitaisambaza. Baada ya hapo nitaiacha iendelee kuiva. Basi nitaendelea na shughuli hii ya kupika mpaka nizimalize. Swala la kuzingatia wakati unapika hizi chapati ni kuhakikisha unga wako sio mzito sana. Kwa hiyo nimetumia vikombe viwili vya unga, nimeweka maji vikombe vitatu. Kwa hiyo unga wangu haukuwa mzito sana. Na pia swala la chapati kung'ang'ania kwenye flampeni, hiyo inasababishwa na flampeni yako unaotumia. Kwa hiyo jitahidi utafute flampeni ambayo ni non-stick. Ukipata flampeni ambayo ni nzito itakusaidia kwenye mambo mengi. Kwa kama flampeni yako ni non-stick, unaweza kuona jinsi chapati yangu inavyozunguka. Sababu issue ya chapati kung'ang'ania kwenye flampeni inaumiza kichwa sana. Kwa hiyo jitahidi upate flampeni yako nzuri, hata kama ni gharama, lakini itakusaidia kwa muda mrefu. Kwa hiyo kwenye hivyo vikombe viwili vya unga wa ngano nimeweza kutoa chapati kama 10 hivi. Kwa hiyo unaweza ukafanya mahesabu hapo mwenyewe kulingana na chapati unazohitaji wewe mwenyewe. Na pia kama unazingatia swala zima la kuwa na shape, unaweza ukawa unaviondoa hivi ambavyo viko nje ya mduara. Lakini kama ni za nyumbani tu hamna haja. Kwa hizi ndo chapati zangu za kumimina hapa. Ndo namalizia malizia pa chapati ya mwisho. Unaweza kuona flampeni inavyoacha chapati ijizungushe. Na pia zingatia kuzungusha chapati yako ili iweze kuiva pande zote. Sasa hivi unaweza kukuta jiko lina moto pande mmoja, kwa hiyo basi unaizungusha ili sehemu yote ipate moto. Chapati zangu za kumimina ziko tayari. Unaweza kuona mwenyewe zinavyopendeza. Ni laini. Ladha yake ni uniki kwa sababu kuna mchanganyiko wa kitunguu maji, pilipili hoho na carrot. Kwa hiyo inakuwa na ladha ya utofauti. Basi chapati hizi unaweza ukala asubuhi na chai, au kama una mboga yako ya pembeni, maharage, mchuzi, unaweza ukala na chapati hizi za kumimina. Ni laini kweli kweli, na siri ya kupata huu laini ni kwa vile unga wangu haukuwa mzito. Kwa ule mchanganyiko wangu ulikuwa ni mwepesi. Nimetumia vikombe viwili vya unga ngano na maji vikombe vitatu. Kwa unga ulikuwa mwepesi, kwa chapati zimetoka laini. Basi natumaini utakuwa umejifunza jinsi ya kuandaa pishi hili la chapati za kumimina. Kama umezipenda basi usiache kulike, una swali uliza kwenye comment, na usisahau kusubscribe kwenye channel yangu ya Make It Home. Bye bye.